Wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua usafiri wa reli ya kutoka Nairobi kuelekea Naivasha, kituo cha Mai Mahiu kimesalia solemba, huku wakazi wakizuiwa kukitumia. Barabara za kuelekea katika kituo hicho hazipitiki, huku mvua inayozidi kunyesha ikaharibu mambo zaidi. Kituo hicho kilichoko kilomita 20 kutoka mji wa Mai Mahiu kimebaki pweke, huku walinzi ndio pekee wakionelea kuwa pale. Wenyeji wanadai kwamba wanaagizwa kwenda hadi katika kituo cha Suswa kuabiri treni, wakiteta kwamba hakuna maana kulipia gharama ya usafiri hadi Suswa ili kuabiri treni hiyo. Huko imefanyika ni ya kazi gani? Mimi ninaambiwa niende 30 kilometers kutoka hapa, niende 30 kilometers kukata ticket at Suswa station. Mimi ninauliza ni ya kazi gani? Na hii ni kazi kubwa rais amefanya. Alafu unakuja hapo unaambiwa hakuna ticket. Na wakati ninaambiwa niende Suswa hakuna barabara. Sasa mimi ninauliza hiyo ni kazi gani? Tumetumia pesa mingi kutoka Mai Mahiu, tumelipa 600 tukiwa wawili kwa bodaboda. Na kufika hapa tunaambiwa tena tuelekee another 30 kilometers kwenda Suswa. Na kutoka hapa kwenda Nairobi ni shilingi 100. Je, nauliza kwa nini tiketi haijafika hapa? Sio stima, hakuna kitu iko karibu na sisi. Sasa tunasikia baka leri, hata kama imetukaribia sisi hakuna kitu yenye yani itatufaidi. Sisi tutakaa kugharimika maisha yetu yote.